Dunga. Mayenga, mayenga. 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 Mayenga Roya. Ulitamka vitu vika
utumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wakulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda Jehova. Hakika tumeona, tumeuona Baba mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni makuu. Na umetutoa, umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali ulio na pete chini, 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 chini hata chini. Chosen generation, we've been called for to show His excellence. Hey. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, we've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power, I work in miracles, I live a life of favor. You
Emmanuel, umehangaika sana, ukatafuta, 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 ukatafuta kule Kisumu, ukatafuta kule Sihaya, ukakuja Nairobi, ukatafuta, ukatafuta, lakini si kupenda kwako. Usione kama ni kupenda kwako. Biblia, neno la Mungu linasema hivi. Genesis 2:18 inasema hivi: na Mungu akaona si vema. Akaona si nini? Si vema huyu mwanamume aishi peke yake. Akasema si vema. Akaangaika, akatafuta, akatafuta. Mwana yake akafanya nini? Focus. Akafanya nini? Mwana yake akafanya nini? Nifanye nini we? Mpenzi misilali we. Mpenzi we. Baby, I've been thinking about you. You know that I love you, baby. Stuck in my knee and I talk away. Could do anything for you. Mpenzi we, my baby, I've been thinking about you. What is it that you've done to me, yo? Nakuwata wewe, nakutaka wewe. Did you pour me your love potion, no? Nifanye nini we, mpenzi misilani we. Mpenzi we, baby, I've been thinking about you. Thank you.